Yeah, so kuko na hii brand new song imetokea like ya watukutu. Iko pale hivyo TikTok. Wasome anza kuchangamkia challenge. Okay. This song first ni tuseme ni heartbreak. Una umejipata kule situation lenye umeachana na msee but unaumwa ndio but unaomba sasa kupigia, sasa kutext, sasa like sasa ulizia kitu yote kukuhusu. Because una feel ita trigger out some memories. Yeah, so msanii amego ahead akaimba hizi vitu zote kwa hii song. Like hii song ni emotional, like ni song bado ina educate cause wasomi kwa kilia huku nje ati wao wasanii wana content. Sasa nataka tusikize hii song, uniambie wewe mwenyewe una feel aje. Najua itakukumbusha kuhusu ex wako venye mlini, but hebu tusikize hii song tu kidogo, tusikie tu patu kiasi. Na kama hujajaribu challenge ndio ujaribu kwa risk yako. Hebu tuone. I hope you forget me, utanisahau. Usikumbuke anything that I was about. And if it gets tempting, utake kuni text, please. I hope your ego acts out. I hope you will hate me. Yeah. Challenge imekuwa ni hiyo, challenge rahisi, like shika lyrics, kawa ni dancer, tengeneza dance, fika pale for TikTok, tiki, fanya hizi challenges as many as you can. Ujui siku yako, like leo ndo, maybe leo ndo ukuwe the next Asia, the next Ajib, atujui, maybe ndo bahati yako, but mimi hii song personally imenibamba, na kwangu naipatia yes, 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 na naweza ivotia. Yeah, see you next time, bye.